Unajua mimi ni katika wale ambao kwamba hujigamba tena hujipiga kifua kwa na mimi husema ya kwa wenzangu wakitetea na wakizungumza wanazungumza lugha ya kuwa hawa ni watu wangu na walinipitisha kwa sababu ni kabila yangu. Mwanamume ajaribu kuingia aseme ya kuwa atajaribu kutumia lugha ya kuwa mimi nitapitishwa na kabila yangu, hapa hakuna mambo kabila, kila kabila kila dini iko katika eneo kukelea tunakuita, sio? Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na subiri, najua tumeshika uongozi katika wakati ambao kwamba katika huu mwaka mmoja, na tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiona ya kuwa pale kuna giza ujue ni dalili ya kuwa sasa hivi kutaanza kupambazuka, sio? Kwa hivyo tumeshika uongozi katika wakati ambao kwamba hali ya usalama katika hii Kenya imekuwa ni mbaya zaidi katika historia ya Kenya. Haijawahi kuonekana hali ya usalama vile ulivyokuwa umeweza kuzoroteka kama wakati huu mwaka mmoja ambao umepita. Lakini Mwenyezi Mungu ana sababu yake kwa nini ya kuswama Sharif Nasir, watu zaidi ya 35 wakaamua kumchagua kuwa mbunge wa Mvita wakati ambao bunge walikuwa ni wagiza, sio? Na Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya sisi kuweza kupita na kusonga na tuende katika pale ambapo kwamba na mwelekeo wenye taa. Sawa sawa. Sasa hivi tuko katika hali ambapo kwamba watu kujuana pia ni tatizo, sio? Na sisi tukasema ilipoanza hii system ya kwa tuanze kuweka mambo ya ubalozi katika watu wa kwanza kuweza kusema ya kuwa tunakubaliana na mambo haya, kwa sababu sisi mila na desturi zetu ni watu ambao kwamba tunakubali na tunauangalia ule utu wa ujirani. Lakini kitu ambacho kwamba ningeomba, kwa sababu naona maoni ya wengi hapa kwamba yameweza kuja, na maoni yaliyoweza kuja ni kwa watu hawajaweza kuona mwelekeo vile utakapokuwa. Sasa mimi acheni niwaelezee hali vile ilivyo na ni kitu gani ambacho kwamba kitafanyika. Sheria zinatuambia ya kwa yule waziri ambaye kwamba mwenye kuhusika ataleta mswada na utapitishwa uletwe katika bunge. Ukishafika katika bunge, kuna kitu inaitwa first reading ambao kwamba kila mbunge anajulishwa kwa kuna jambo fulani litaweza kuletwa katika bunge. Kisha baada ya pale sasa tunaanza kujadiliana na kulizungumza pale, tunaiita second reading. Baada ya second reading, ikiwa kuna pahali ambapo kwamba tunataka kubadilisha, kwa sababu mimi jukumu langu kama mbunge, mimi ni mwakilishi wa watu, jambo langu kuu zaidi ni kuhakikisha ya kuwa nimeweza kuwawakilisha nyinyi, sio? Sasa kama nyinyi ndio mwakomba ni mabalozi na nyinyi ndio wazee wa mitaa, ikishakuja ile katika first reading, tutaitana vile tulivyoitana hivi, sawa sawa. Tukishaitana hivi, kisha sasa pale tutamwita mmoja aweze kutuelezea kwa lugha ambayo kwamba si ya Kiwakili, lugha ya kueleweka, tujue ya kuwa sasa majukumu ya mabalozi yatakuwa ni majukumu haya na haya na haya. Kisha nyinyi mniambie, ukirejea bunge, tunataka ibadilishe kanuni hii, uweke hivi na hivi na hivi, sio? Ili ya kuwa tumetunga sheria vile mnavyotaka nyinyi wana wa Mvita, sawa sawa. Na ndani yake tunasema ya kuwa mkono mtupu. Sisi wenyewe tumefundishwa, ukiona mtu mzima unaoshika mkono wake unaugusu mkono, sio? Kwa hivyo mkono wenye kugusiwa angalau kidogo tuugusu, sio kwa kujaza mate pekee, angalau pia na marupurupu, kwa sababu nyinyi yale ambayo kwamba mnayoyafanya hakuna mshahara ambao kwamba mnaupata, kila tunalolifanya na bila nyinyi. Sikizeni wote, tunaongea sisi hapa watu wachache sana, watu tena wachache sana, watu 9 sio 10.
wale wenye kuendesha hii constituency ni nini. Kwa hivyo we want those who are running this constituency to be appreciated. Sawa sawa, kwa hivyo ikishaingia ile sheria tutakaa tena hivi hivi na tuweze kuiangalia, na mimi nitoe maoni yangu na nyinyi mtoe maoni yenu, hata kama tutakaa hapa siku nzima, sio? Tutawaomba ruhusa akina mama, msio wasiwasi, tutazungumza na wazee tuwaambie kwa siku moja walikuwa nyumbani. Nina imani watakuwa hawana tatizo, sio? Sote tunaona hali ya usalama vile ilivyo, sio? Na hata saa nyingine nimeambiwa na wengi ambao kwamba wengine huniambia kwa sababu ya kuhofia, wanasema tukuhofia maisha yako, wengine wanasema tukuhofia nini. Mwingine alikuja nyumbani akaniambia usitoke tawa sisi siku ngapi. Lakini ni lazima, kwa sababu kuna sababu ya kwa sisi ambao kwamba tuko hapa kwa wakati huu. Na tusipozungumza masala haya, tutakuwa hatujafanya kazi yetu, na sisi tulichukua kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwa tutakuwa ni wenye kuwatumikia, na tutakuwa kazi yetu sisi wa kuwakilisha. Mimi nimezungumza katika kila kitendo cha usalama kimeweza kufanyika katika Mombasa hii na nje ya Mombasa, hakuna mbunge ambaye kwamba ameweza kuyazungumza zaidi ya kuanzia ilipoanza baadhi ya watu kuuliwa kiholela, akiwemo mjombake ndugu yake, samahani sana, wakiwemo na wengine, nikaweza kuyazungumza katika bunge. Walipouliwa viongozi wa kanisa, mimi peke yangu ndio kwanza kuyazungumza katika bunge. Ili Msikiti wa Musa kuingiliwa, mimi ndio kwanza nikazungumza. Hii kanisa ya Likoni kuingiliwa, kwanza mimi ndio wa kwanza kufika pale, na kisha mimi kwa ni wa kwanza kuzungumza katika bunge. Na mingi yote, Salvation Army kutupiwa petrol bomb, mimi ndio wa kwanza kuzungumza katika eneo bunge. Na sitosita, kwa sababu ndio kazi ambayo kwamba mmeweza kunipatia, sio? Lakini sasa tunayaona yale ambayo kwamba yanaendelea katika maeneo mengine ya Kenya, sio? Tumeona yale yanaendelea katika SA, tunayaona yale ambayo kwamba yanaendelea katika sehemu za Changamwe. Na mimi naona wakuu wa polisi wako hapa, na ile ambayo kwamba ningetaka kuambia ni jambo moja, kwa sababu sisi kama constituency ya Mvita tumeweza kujinaki na kujimakini ya kuwa tuko na watu ambao kwamba wako chini katika mashinani. Kwa hivyo kama kuna tatizo katika sehemu yoyote, ikiwa hatutoweza kuwatumia na kufanya kazi pamoja na wale ambao kwamba ni mabalozi wetu, basi sisi sote tutakuwa hatuna kazi, kwa wale wenye kazi wafanye wao peke yao, kwa sababu ni afadhali tusemeni vile hivi. Mimi wa kwanza sikukubali kuona mwanamvita yoyote, mwanadada ashikwa kiuno achwa kwenye lori. You have a problem, let us be very clear. And the security forces are here, and the county commissioner's representative is here. Hatukatai ya kuwa kuna wabaya, lakini ikiwa sisi wenyewe tumejipanga na tuna watu wetu ambao kwamba ni mabalozi wako katika mitaa, you have a problem with a certain area or a certain house or an individual, you walk in with our people. Usiingie na kuamua ya kumtaka kuanza kuvunja milango, kwa sababu when push comes to shove, many are on this side of the people. We will not process it. Otherwise, there is no reason why for us to be able to put our laws in place. Will it be no use for us to be able? Na kuna mambo mengine na yaliyo hatuweza kuyazungumza hapa, tutaweza kuyafikisha tukienda katika bunge. Because it is there. It is there, therefore we are now
tumefika katika hali ya kuangalia ya kwa huyo amekaa hivi, huyo amekaa hivi, huyo amekaa hivi, kwa hivyo tutaanza kundo anaonekana kwa na dalili ya udhaifu. Na hii Mvita hakuna kabila ambayo kwamba haiko katika constituency. Mimi for one, mimi najua wazi ya kuwa kama ni masala ya Al-Shabaab walioshikwa ni kila kabila. Kuna Al-Shabaab wa Kikuu, kuna Al-Shabaab wa Jaluo, kuna Al-Shabaab kila kabila. Kwa hivyo kusema ya kwamba Al-Shabaab ya Somali peke yake haiingiliani. Na nasema tena ya kwa sote tunajua ya kuwa kuna wabaya. Lakini ikiwa tunataka kufuata wabaya, basi tufuate na wale ambao kwamba ni wazuri wetu, na tuende na wao na tuseme kwa wabaya katika sehemu fulani. Lakini sio kuchanganya aliyomo na aliyosokoni. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ningeomba the security forces are here, na ningeomba let us not go after people by profile. Unajua hata mimi juzi nikitoa mfano na wabunge wenzangu, and this is an example, lakini Kenya iko na forces zake katika nchi jirani mbili. Moja ni Somalia, na juzi tulipeleka watu South Sudan, sio? Now the those in Somalia feel that they are aggrieved kwa sababu tumepeleka wanajeshi wetu huko ndani. Now God forbid, wanasisemi kwa mfano, lakini nao ili kutokea wengine kutoka South Sudan wawe sasa na wao pia wamefanya kundi lao la kwa magaidi, na waseme kwa kabila wa Kenya walituingilia na sisi tutaanza kuwachapa katika ardhi yetu. Does it mean everyone who looks like a South Sudanese will be terrorized in this country? Shida ipo, lakini tusiongeze ile shida iwe ni zaidi. Tumefahamikiana, sio? Kwa hivyo mimi nikutaka kutoa shukrani zangu za dhati, na kesho panapojaliwa nitakuwa ni mwenye kuelekea safari ya ng'ambo, na nitaondoka kwa muda wa siku, na ni safari ambayo kwamba pia ni kufanya mipangilio ya kupangia mambo kadhaa wa kadhaa watu wetu wa Mvita na ya Shaiba. Nitakuwa ni wa kwanza utapita, kwa sababu kila mmoja anaripoti kwa mabosi wake, na mimi lazima niripoti kwa mabosi wangu, na mabosi wangu ni hao. Kwa hivyo ningependa sana, I want us to work closely. Na kitu la mwisho kabla sijasahau, na kumbuka tukizungumka, kulikuwa kuna ishu ya kwanza iliyoletwa zaidi ilikuwa ni mambo ya security, sio? Na ikizungumka ile ya 11 za Mvita, kila ninapokwenda ni usalama, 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 security, security. So nimeandika barua, hata pesa za CDF zimekubalika kujenga hizi community centers na police booths ambazo kwamba zitatumika. Nimeandika barua kwa cabinet secretary security, na nataka anipatie uhakikisho, kwa sababu sitojenga pahali kisha kwa herufi. Tumeelewana, sio? Kujenga pahali na atupatie uhakikisho ya kuwa tutaweza kupata security deployed there, na wale security will not be there just for the sake of being there, will be there working hand in hand with the people walioko chini mitaani, kwa sababu ndakwenda polisi booth mitaani ishewe kazi ni kudondoa, itakuwa ni tabu, sio? Kwa hiyo tunataka wale watu wafanye kazi pamoja na wale walioko mashinani chini. Sawa sawa.